Kutana na Odontocaelis semetestesia. Kiumbe huyu mdogo hutumia siku zake akirukaruka kwenye vinamasi vya marehemu vya Triassic pamoja na reptilia wengine wengi. Chini ya uso kuna ulinzi wake bora dhidi ya shambulio, ganda gumu kwenye tumbo lake. Odontocaelis ni babu wa mapema wa kasa. Mwili wake wenye ganda nusu unaonyesha jambo muhimu kuhusu kasa wa kisasa. Kwa hakika ana maganda mawili ambayo hukua tofauti kabisa, huku kasa angali kiini tete. Yote mawili ni upanuzi wa mifupa ya mnyama na kwa pamoja hutengenezwa kwa karibu mifupa 60. Kama viini tete vingine, viini tete vya kasa hutengenezwa kwa seli zisizotofautishwa ambazo huwa aina maalum za seli na kisha viungo na tishu kupitia shughuli za jeni na mawasiliano kati ya seli. Mwanzoni, viini tete vya kasa hufanana sana na vile vya reptilia wengine, ndege na mamalia, isipokuwa kwa wingi wa chembe zinazoitwa tuta la carapacial. Tuta hupanuka kuzunguka mwili kati ya shingo na mgongo wa chini na kuunda umbo la diski. Huongoza uundaji wa sehemu ya juu ya ganda la kasa inayoitwa carapace, ikiwezekana kwa kuvutia seli ambazo zitakuwa mbavu. Badala ya kujipinda kuelekea chini ili kutengeneza mbavu za kawaida, mbavu husongea nje kuelekea ukungo wa carapacial, kisha hutoa protini inayoashiria ambayo hubadilisha seli zinazozunguka kuwa seli zinazounda mfupa. Mifupa hii 50 hukua hadi kukutana na kuunganishwa na mshono. Pete ya mfupa huimarisha kingo za carapace. Safu ya nje ya seli za ngozi hutoa magamba inayojulikana kama sahani, scutes, ambayo hufunika carapace. Ukuaji wa nusu ya ganda ya chini, plastroni, inaendeshwa na seli za kilele cha neva, ambazo zinaweza kutoa aina mbalimbali za seli, ikiwa ni pamoja na neuroni, kongosho na mfupa. Ngao nene ya seli hizi huenea kwenye tumbo na kuja pamoja katika maeneo ambayo hutoa mifupa 9 kama mfupa. Hatimaye, hizi huunganisha kwenye carapace kwa sahani, sutures. Gamba la kobe lina faidi dhahiri za kuwalinda wanyama wawindaji, lakini ganda gumu pia hutoa changamoto kadhaa. Kasa inapokuwa, sahani, sutures, za kati ya mifupa ya carapace na plastroni huenea. Mamalia wengi na wanyama watambaao hutegemea mbavu inayonyumbulika ambayo hupanuka ili kuwaruhusu kupumua. Lakini kasa hutumia misuli ya tumbo iliyoshikanishwa na ganda badala yake, mmoja kupumua ndani na mwingine kupumua nje. Kwa hivyo, ganda liligeukaje? Japo kuna mapungufu katika rekodi ya visukuku, hatua ya kwanza inaonekana kuwa ingekuwa unene wa mbavu. Babu wa zamani zaidi wa kasa anayejulikana, kiumbe anayeitwa Eunotosaurus africanus, aliishi miaka milioni 260 iliyopita na hakuonekana kama kasa wa kisasa, lakini alikuwa na seti ya mbavu pana, tambarare ambazo zilitia nanga misuli ya mikono yake ya mbele yenye nguvu. Inawezekana Eunotosaurus alikuwa kiumbe anayechimba mashimo, akijichimbia nyumba katika eneo ambalo sasa ni kusini mwa Afrika. Odontocaelis semetestesia inaonyesha hatua nyingine ya baadaye katika mageuzi ya kasa yenye mbavu nene kama Eunotosaurus pamoja na bamba la tumbo kwa ajili ya ulinzi. Ushahidi wetu wa kwanza wa kisukuku wa sifa kamili ya ganda la kasa wa kisasa una umri wa miaka milioni 210 na ni wa spishi inayoitwa Proganocaelis queenstedi, ambayo mbavu zake zilikuwa zimeungana. Proganocaelis inaweza kusonga kati ya maji na ardhi. Tofauti na kasa wa kisasa, hangeweza kurudisha kichwa chake kwenye ganda lake, lakini alikuwa na miiba ya kujilinda kwenye shingo yake. Maganda ya kisasa ya kasa ni karibu tofauti kama kasa wenyewe. Kasa wa baharini wana maganda tambarare na mepesi kwa ajili ya kuteleza kwa urahisi ndani ya maji. Kobe waishio nchi kavu wana maganda yenye umbo la mviringo ambayo yanaweza kuteleza kutoka kwa taya za wanyama wawindaji na kuwasaidia kugeuka upande wa kulia ikiwa wataanguka chali. Kasa wa ngozi na ganda laini wana ganda bila pete ya mfupa kuzunguka ukingo wa carapace au sahani, scutes, kali zinazoifunika kuifanya iwe rahisi kwao kuminya kwenye nafasi ngumu. Ikiwa unapenda kujifunza, jisajili kwenye kituo chetu. Kila wiki tunachapisha video mpya kuhusu kila kitu, kuanzia historia ya ulimwengu, kulingana na paka, hadi jinsi ya kuwa msikilizaji bora. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.